Hapa nishakumbuka. Haiwezekani moto ukawa unanipa shida kuzima wakati zimamoto hapa. Halo. Bila shaka naongea na jeshi la zimamoto na uokoaji. Sasa mimi hapa nyumbani nimeshapika tayari. Sasa kila nikijaribu kuzima moto naungua. Kwa nini? Kwa naomba msaada, naomba mje mnizimie moto. Unakuja? Safi. Ni huu mtaa hapa karibu na asubuhi, nyumba namba 2000. Kama mnakuja safi. Njoeni mniokoe jamani, maana huu mkaa nataka nipikie na jioni. Ndio maana na ubanabana bana. Nashukuru sana kamanda. Bora wanakuja. Maana nilikuwa nawaza nitapikia nini jioni. Haya mimi. Mbele kwako. Poa, shwari. Poa mzima. Sawa na nambie. Basi bwana samani. Kuna simu yote ya uokozi imepiga hapa. Mimi mwenyewe ndo nafika. Kwa maana wewe mwenyewe ukwepo hapa. Labda ulizie chumba hiki hapa. Basi haina shida. Okay, asante. Karibu. Samani. Kuna simu ya uokozi yote waliopiga hapa. Simu ya uokozi? Yani sijaelewa kaka. Umeomba msaada zimamoto. Safi. Bwana nilikuwa napika hapa. Yenyewe waaminifu. Umefika muda mwafaka. Nashukuru sana. Kwa hiyo unapata shida gani hapa? Kaka, mkao umeisha ba. Nashukuru. Nyie ndio nawatafuta. Nilikuwa nataka mnizimie mkaa, maana mimi kile nikijaribu kuzima nilikuwa naungua. Sawa. Ndio maana nikawapigia simu niombe msaada. Kwa sababu nyie ni jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo nitaka mniokoe kamkaa kaliko bakia kidogo. Okay, nitaka nipikie baadaye. Wewe mwenyewe ulipiga? Bwana nashukuru. Aminifu nyie. Najua ndio nyie watu naotafuta siku zote mnaochezea jeshi la polisi, sivyo? Mbona kama umenikamata? Ndio nyinyi ambao mnatania sana jeshi la zimamoto, sivyo? Kaka, si ndio kazi yenu? Sio, lakini sio kuziba mkaa. Safi. Naomba nimwage jirani. Hamna. Nimwage jirani. Kaka, kwani tunaenda wapi? Acha jiga. Safi. Mkata kichwa. Safi.